Ndio hao. Twende kazi mzee wa kazi Ali Mwadama. Naona na kupokeza usukani uweze kuchezesha mechi hii. Gwiji wa magwiji ama vipi? Aha, ese. Aha, ese, mabibi na mabana, kama kawaida yetu, timu ambazo ziko pale kwenye uwanja wetu wa Arena. Timu hii ambayo unaiona imevaa jezi ya rangi ya blue inajulikana kama Team Lamb Status. Vijana wadogo wadogo wafupi, na kama kawaida yetu basi tunaweza kumwomba mwenyekiti wa Arena anaweza kuanzisha pambano hili na mchezo wetu wa kandanda katika uwanja wetu wa Nairobi International Trade Fair katika uwanja wetu wa Arena. Asante sana mwenyekiti David Lewa kwa kuweza kukubali mwaliko na kufanya hali hiyo ili kuanzisha mpira huo kwenye uwanja wetu wa Arena. Asante sana. Mabibi na mabwana, kama nilivyowaambia, wakati kama uko nje ya Arena na wewe pengine onyesho yetu asante hapo mweni mera nageresha tena anapata pale Maringa. Maringa anakwenda pale anageresha, lakini hapo Sharon Sharon anageresha anakwenda kwake kule Shaya anagonga wesonga pale anageresha, lakini ule mpira umetoka nje. Hai goal kick, ndio hapo mambo yanakuwa hivyo. Ni uwanja wetu wa Arena huo, manake kama uko hivi sana cha target hivi mambo yalikuwa ni mengine pale, lakini mpira ule umeweza kuangalia upande wa kibira ukasema kwamba na wewe moja kwa moja. Haya, ndio hivyo basi vijana hawa Silvia pale na Lidi hadi wanarusha mpira ule. Kijana pale na utoa ni koma unapigwa kwenye timu ya Lion Status. Vijana hawa wafupi kwa kweli walikuwa ni kielelezo kizuri kabisa kwenye maonyesho yetu ya kimataifa. Vijana hawa wanafanya kazi nzuri sana. Haya, mwenye kuchanja Ikana huyo, Ikana mama anapiga kona hiyo, lakini anampigia huyo Waisonga. Waisonga anageresha tena anampatia mwenza kanageresha. Waisonga anakwenda anakwenda pale anampatia shede na goalkeeper. Makofi mabibi na mabwana, kijana huyo goalkeeper huyo, goalkeeper huyo wa timu ya mpira ule ni watumishi kuelekea upande wa timu ya Dado Dadas. Haya, wenye kurusha pale ni vijana hawa Lion Status. Nakwenda pale kidogo wanageresha wapi, naona kaunawa ni mpira wa kona kuweza kuelekezwa. Naona hapa wenzetu wa Lion Stars, wenzetu wa Lion Stars huenda wakapata bao. Anaanza vizuri kabisa kwa goli la kushoto lakini wapi anakataa hapa mlinzi wa timu hii ya Lion Stars. Wanaanza wa Dago Dadas wanaanza vizuri. Lion Stars jazz namba 3 mgongoni, najaribu kumtafuta jazz namba 5 lakini wapi, anakataa katakata hapa mlinzi huyu wa Dago Dada. Anacheza vizuri kabisa pale katikati ya uwanja, anageresha moja jazz namba 12 lakini wapi, mwamuzi anasema hapana, kamchezea ndivyo sivyo mchezaji huyu. Vizuri kabisa. Wanaanza vizuri kabisa nyuma pale, wanajipanga. Wanajipanga vizuri. Naona hapa kuna mchezaji. Asante sana. Pape inapigiwa upato sana, manake wawekezaji wengi naona waliweza kuwekea Lion Stars. Sijui kama Dago Dadas wataweza kuondoka na ushindi mahali hapa, manake tukiangalia takwimu tunaona kwamba labda kipindi cha pili huenda timu hii ya Lion Stars ikaweza kuibuka na ushindi. Sijui kwa upande wako mwenzangu unaweza kusema ama kutueleza nini? Manake katika kipindi cha kwanza vijana hawa wa Lion Status walikuwa wanaumana vizuri kabisa na watu wa Dago Dadas, ni wakubwa zaidi kuliko wale, lakini naona wameweza kupitwa na fikra zaidi na hawa vijana ambao wanafanya kazi nzuri kabisa kuweza kufanya ile awamu ambayo inaendelea. Lakini kama vile unavyoona basi ndivyo hivyo wanaendelea. Unaona pale Maringa na Gilesha pale goal kick pale yule Peter Mwinga, lakini mpira ule umetoka nje, ni wakurudi goal kick kuelekezwa upande Maringa pale anapiga mpira ule anageresha pale kwake, unapita pale kwa Sharon. Sharon pale anateleza anakwenda kwake kwa kasi katikati ya uwanja pale, hakuna mtu, lakini goalkeeper pale anautoa nje na ni kona. Haya,
Mwenye kutambariza kona hii si mwingine ni Sharon. Sharon ndiye anakwenda kumimina kona hii ili tuweze kuona je itatokea mavuno gani. Pale hakuna mtu. Ndio hapo wenzetu wanakwenda kwa kasi hawa. Namuona Masi pale, lakini mpira ule umetoka nje pale, nafikiri ni foul ambao mpira ule anakwenda unagerisha pale. Namuona yule anajiita Mariga na Sonko pale na Kati wanafanya kazi nzuri sana. Namuona Kati kijana mdogo sana lakini na machachari sana. Sijui unamuonaje kijana huyu anaitwa Kati na Mariga ambao wanapepeta kweli kweli, na mwingine pale Sonko naye ndio huyo anagerisha tena. Haya, Mariga ndio huyo anagerisha tena. Mariga anakwenda kwa kasi, anagerisha tena, unampatia Meli pale, unampata Meli mwenye anagerisha tena pale, anampia Meli, unakwenda kule, hakuna mtu, anagerisha tena wingi ya kushoto ya kulia kule. Lidia pale anachanganyikana pale kidogo na hawa vijana wa Lion Status. Mpira ule lakini na ulikuwa vizuri kabisa, ulikuwa umekuja kwake mchezaji huyu jazi nambari 4, lakini mwamuzi anasema hapana, ni ekabu kuelekezwa kwenye upande wa Dago Dada. Dago Dadas anachezewa ndivyo sivyo hapa. Jazi nambari 9 mgongoni kwako mwenzangu, unaonaje ngarambe hii? Anapatiwa kadi ya njano. Stars mcheza vizuri, ekabu anza vizuri, lakini wapi, mwamuzi anasema tulia. Kulingana na sheria 17 za mpira wa soka, ni sharti mpira uweze kuchezwa ndio uweze kublock, lakini hivi sasa anza vizuri, piga moja safi kabisa, lakini wapi, ngoma inakuwa nyingi na inaja nje. Mpira unatoka nje, ni mpira wa goal kick uweza kuelekezwa. Vijana hawa wengine wanawaona tu kwenye televisheni, lakini leo tunawaona ana kwa ana. Haya basi, referee waangalie kopo lako la saa, manake naona wakati ndio huu unachanika. Namkuta pale mweni anakwenda pale anampatia makofi pale, lakini Irene anakoresha pale. Mariga anaanguka chini pale, lakini anakochukua mtoto mdogo sana, mfupi lakini amachachari kweli kweli. Haya, Mariga pale anagerisha, anampatia makofi anapiga katikati ya uwanja huko, hakuna mtu, unampata huyo Sharon anagerisha kidogo pale, anagerisha kwake kule kwa Shafia Abdalla, anakwenda kwake kule, anarudisha tena mpira ule kwake kwa huyo Sharon anakwenda, ana katikati ya uwanja pale, Mariga pale na mwenye pale anaangulia chini, lakini pale hakuna mtu, wengine wanarudisha tena, anakwenda na gelesha Mariga, Mariga na gelesha hapo, anavuta pale kasi, lakini mpira ule umetoka nje na mkurusho kuelekea goli ya Dadas. Ama ni foul. Haya, kona hiyo, aliyechanja kona hiyo, lakini kwanza Mariga pale alikuwa iko tayari kweli kweli, ilikuwa kichwa namba 10. Haya, vijana hawa, kona tena hiyo. Kipindi cha lala salama. Haya, mabibi na mabana, kama nilivyowaeleza hapo mbeleni kwamba mambo haya ni mazuri kabisa, usipoingia katika uwanja wa Arena basi utakuwa bado hujakamilisha maonyesho yetu. Basi ndio hivyo, nani anachanja Kati huyu, anamimina kona hiyo, lakini ameshika hamu hapo. Haya, sasa iko hayo, sijui Mariga Sonko utafanya namna gani hapo, manake mambo ndio hayo. Hiyo ni foul kubwa sana katika karibu na goalkeeper. Haya, twende kazi. Makofi anapiga kelele pale, lakini sijui imempwa vipi, lakini anasema hapa. Haya, to jamaa wa Dago Dada sio vichwa, mikono kwenye vichwa, wanaona mambo yatakuwa namna gani. Haya, tuombe Mungu hapo ili tufanye hivi. Jamaa wanajikinga pale, lakini referee anasema hapana, tusifanye hivyo, itakuwa ni foul. Hai Dago! Haya, asante, makofi mawili na mama. Hai jamaa wadonga, asante. Mariga amefanya kazi. Timu inaenda pale na furahi kabisa. Timu zote mbili zinakuwa moja. Hawa kwenda slow. Kwa kipindi cha kula chalana salama. Mariga pale ametingisha kwa kweli. Ego, sasa tuangazie kipindi hiki. Referee angalia kopo lako la saa, manake time hizo zinachanika. Asante vijana hawa wa Short Sama Lion Star, wamefanya kujipatia bao la bao la moja. Kwa hivyo Dago Dadas moja na Lion Stars moja. Hivyo basi mambo yatakuwa hivyo. Kwa hivyo pale wakati wote mpira
unaweza kumalizika. Haya, twende Mariga na twende. Vijana wanafanya kazi safi hapa. Mambo yamekuwa mengine. Watazamaji, sijui tuseme nini kwenye uwanja. Hatuna la kusema. Sijui mwenzangu unasemaje? Mwenzangu alikuwa anampisha mwenzangu Asha Omar aweze kuendelea na ratiba hii.